Hujambo ulipo mtazamaji, kila unachokiona kwa macho yako, aidha ni chakula ama kitu chochote kile, huwa kinapitia process fulani ili kiweze kutumika kwa njia moja au nyingine. Wengi wetu tunatumia vitu na hatujui vinatengenezwa vipi. Ni muhimu kujua maana mara nyingi unachokitengeneza na mikono yako huwa tamu zaidi au huwa kizuri zaidi. Niko katika harakati ya kukuonesha jinsi ya kutengeneza au kuchoma mkaa. Vitu vinavyohitajika ni magogo, matawi na vijiti vidogo vidogo au vyembamba. Hii ni process mwanzo mwisho hadi kupata makaa. Hapa niko katika awamu ya kwanza kabisa ya kutengeneza au ya kufanya matayarisho. Kwanza tunaweka vikuni vyembamba vyembamba kama unavyoona hapo, ambavyo vikuni hivyo yatakuja magogo yatalalia juu yake, ambapo ukishaweka hivyo magogo kilalia juu yake, moto ukishaweka, ukishachoma moto, moto unakuwa unapita chini kule, kwa hivyo magogo hata yatapata moto, yatachomeka vizuri. Kwa hivyo mtazamaji wangu, andamana nami hadi tamati, hatua kwa hatua mpaka mwisho. Hapo tuko katika awamu ya kwanza. Naam, sasa hapo tuko katika harakati ya kubeba magogo hayo na kuyaleta sehemu husika. Kama unavyoona, sio kazi rahisi, ni kazi ngumu sana na ni kazi nzito yenye inataka mtu awe ni mwenye kujitolea kweli kweli. Wanasema ubinadamu ni kazi, na kuzaliwa mwanamume ni kazi, inakubidi ujitume kweli kweli. Kazi ni kazi, na mchagua jembe si mkulima, na vile vile mchagua kazi basi si mfanyi kazi. Ili chakula kiwe mezani, inahitaji mtu kujituma, inahitaji mtu kujitolea kwa ari na mali, ili mambo yawe mazuri, ili pale nyumbani watu waweze kula vizuri na watu waweze kufurahia maisha. Hii ndio kazi inayochosha zaidi, na ni kazi inayoumiza akili sana. Hivi ndivyo wanaume wanafariki mapema. Mtazamaji, magogo ni mazito kama unavyoona hapo, ni kazi ngumu sana, na tunawatoa huko chini. Mtazamaji, ni kukumbushe, ukikata mti panda mtu mwingine, ili ukufae siku nyingine ukate mkaa. Na kuna magogo mengine mtazamaji yako na nundu yani. Sasa na magogo yanayotakikana kama hili unaloliona, sioona hili liko na nundu. Sasa gogo kama hili ukiliweka pale katika tanuri, huwa linaleta shida sana, halipangiki vile linavyotakikana. Mwanamume anahitaji respect ya juu sana, maana upambanaji huu si wa mchezo kweli kweli. Fuatilia kwa makini sana, ili na wewe siku za usoni ukiwa kule kijijini uweze kujitengenezea mwenyewe. Shughuli nzito sana. Ulisonga sawa sana libo. Haka akako vizuri haka. Asa mtazamaji, hapa niko katika harakati ya kulikata nundu lile, ili niweze kupata gogo langu liwe liko limenyooka vile kama nilivyokuambia hapo mwanzoni.
Gogo ukitaka lilale vizuri katika tanuri yako, lazima zile nundunundu zile uzitoe zile. Sasa hapo nilishamaliza kuipanga tanuri yangu. Sasa ni kuchukua matawi kuweka juu ya magogo yale, ili endapo unaweka mchanga, mchanga usiweze kupita ndani ya magogo yale, kwa sababu mchanga ukishapita ndani ya magogo yale basi itakuwa shida sana kuwaka. Hii ni hatua ya mwisho mwisho ya kuweka matawi hayo. Hayo ni matawi nimeleta ni ya kuziba hapo katika mdomo wakati nikishawasha. Sasa ni wakati wa kufinika, kuwekelea mchanga juu ya matawi hayo. Sasa mtazamaji, mchanga huo tumemaliza kuweka. Sasa tumeiwasha tanuri yetu, kama unavyoona inawaka hapo tanuri hiyo. Sasa hapa mtazamaji, tunakwenda kufinika ule mlango au mdomo, mahali ambapo tumeweza kuhakisha moto huo, ili mchanga usiingie hapo. Maana mchanga ukiingia hapo, huenda moto tuliowasha ukazima. Sasa hivi tanuri letu ndio hilo, kama unavyoona limeshika. Sasa nikuilisabia tu masiku machache, takriban siku tatu hivi. Siku tatu nadhani litakuwa liko tayari kulifunua. Na mtazamaji, kila hatua tutakayoifanya katika video ambayo itafuatia, sababu hii ni video ya awamu ya kwanza, tutakuletea video nyingine ya awamu ya pili, video inayokuonyesha tumefunua tanuri hiyo na tumeweza kutoa makaa yetu. Kwa hivyo video hiyo nitakuletea hapa hapa. Na vile vile, ukiwa wewe ni mgeni katika chaneli hii, basi na kuomba uweze kusubscribe, pia kucomment, na vile vile kulike. Na endapo utasubscribe, basi utakuwa wewe ni mtu wa kwanza kabisa kupata notification ya video zetu.
wakati tunapoweka. Unaona, ni kazi inachukua muda mrefu sana. Na ni kazi ambayo inachosha. Wanasema hakuna kazi ndogo. Katika awamu sasa ya kufinika finika hapo na kuliombea Mungu ili lisigome kuwaka, maana likigoma kuwaka kulifunua na kuliwasha tena ni kazi. Shukrani sana mtazamaji wangu mpendwa kwa kuchukua fursa yako na kutizama video hii. Wanasema hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho na hakuna mapana yasiokuwa na mwisho. Hadi wakati mwingine nikukuletea video ya mwisho ya kuonyesha jinsi gani tulizoweza kuvuna mkaa huu. Nikushukuru sana sana sana. Hadi wakati mwingine, shukrani.